Na leo nimekuletea orodha ya wachezaji 10 wa NBC Premier League ambao wanakusanya na kulipwa mipunga mirefu zaidi kwa mwezi kwa mujibu wa Transfer. Na hapa utaenda kugundua mambo matatu. Wa kwanza kabisa anaitwa Ali Ahmad, analipwa milioni 54 kutoka pale Azam FC iliyopo Chamazi. Wa pili anaitwa Franklin Navarro, pia analipwa milioni 30 kutoka hapo Azam FC. Wa tatu ni Clotos Chama Mwamba wa Lusaka, analipwa milioni 28 kutoka pale Msimbazi, Simba SC. Wa nne ni Stefan Aziziki, analipwa milioni 25 kutoka pale Yanga, na huyo ni taifa wa Mali. Na mwingine ni Luis Mixon ambaye analipwa milioni 23 kutoka pale Msimbazi. Na wa sita ni Pacome Zouzoua, analipwa shilingi milioni 20 kutoka pale Yanga SC, raia wa Ivory Coast huyo. Na sabani anaitwa ni Saidoti Bazonkiza, analipwa milioni 20, anatoka pale Simba SC kutoka Burundi. Na wanane ni Indonga Varane, analipwa milioni 18 kutoka pale Msimbazi, Simba SC kutokea DRC. Na mwingine ni Fabrice Ngoma ambaye ni wa tisa, huyu anakusanya shilingi milioni 18 kutoka pale Simba SC, na ni raia wa Kongo vile vile kama ilivyo kwa Indonga Varane. Na wa kumi ni Faisal Salum Toto, anakusanya kiasi cha shilingi milioni 16 kutoka pale Azam FC. Na huyu ndiyo ambaye anafunga dimba kwa miongoni mwa wachezaji wanaokusanya kibunda kirefu zaidi kwa mwezi tu. Sasa na hapa kama utakuwa umeangalia vizuri utaenda kungamua mambo matatu. La kwanza kabisa, Azam FC ndio klabu pekee hapa Tanzania ambayo inaongoza kwa kuwalipa mikwanja mirefu wachezaji wake kwa mujibu wa Transfer, kwa sababu tunaona kama wachezaji watatu hivi. Wa kwanza ni Ali Ahmad ambaye anatokea hapo Azam na lipo milioni 54. Wa pili pia ni Frank Navarro ambaye lipo milioni 30 kutoka Azam. Pamoja wa tatu ni Faisal Salum ambaye lipo milioni 16 kutoka pale Azam FC pia. Cha pili ambacho nimekigundua katika takwimu hii kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanalipwa mikwanja mirefu lakini hawastahili kulipwa hiyo pesa kutokana na kiwango chao na msaada wa timu wanaotokana nayo. Hiyo pia nimegundua. Cha tatu ambacho nimegundua, Faisal Salum Toto ndo mchezaji pekee kutoka hapa Tanzania ambaye mwenye thamani na anayekusanya kibunda kirefu ukilinganisha na wachezaji wengine wote ambao wanacheza katika ligi hapa nyumbani, sio akina Shabalala, sio akina Aishi Manula, wakina Boko, yani wote amewapita. Ni Faisal Salum Toto ndio mchezaji pekee mwenye thamani na mchezaji kiungo amelipwa pesa ndefu hapa nyumbani katika ligi ya NBC Premier League katika msimu huu. Na hiyo basi ndio orodha ambayo nilikuondolea siku ya leo, kwa mujibu wa Transfer, wachezaji ambao wanaolipwa mikwanja mirefu. Je, nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Tuandikie comment yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Na ili pia usiwe mbali na update mbalimbali za kimichezo pamoja na takwimu kama hizi, usisahau tu nikumbushe usubscribe, ku like na ku comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaziachia. See you next time.